Mara nyingi wakati tushamaliza ndoa, basi yule bwana harusi kwenye mkeka uondoka na kundi zima mpaka ndani ya chumba kule kwenye bibi yake, na anaenda kule akina zefa watu wengi, na pia watu wanapiga makamera, picha nini na nini. Sasa kile chumba shekhe kimejaa mpaka pomoni, hakuna tena nafasi, na lengo si kama atakuona bwana harusi, watakuangalia bibi harusi kweli amependeza, ni mzuri kiasi gani, mambo kama hayo. Na mtu wakati si mkewe, lakini uko radhi pale angushe na watu, lakini aone bibi harusi. Sheikh, masala yasemaje? Makaroma, na hiyo scene bado hujamaliza. Naam. Wale wanaoenda kule si wanaume peke yao, pia wanawake. Naam. Yani yule bibi harusi hana pumzi kabisa. Bwana harusi ana pumzi, watu wamejaa. Lakini utashangaa yale ndio yanomfurahisha bwana harusi na bibi harusi. Sio kwamba yanamuudhi kama sisi. Kweli. Ndio yanayowafurahisha. Unajua ni mambo ambayo kwamba kisheria hakuna, kwa sababu tulizungumza muda mrefu mambo haya. Sisi tumezungumza maneno haya ya kwamba kisheria haitakikani kwa sababu yule mke ni mke wa mtu. Kweli. Na yule mke wa mtu wakati ule kuna mambo mengi ambayo kwamba sheria imemwambia. Ni wakati wa kuingia kwa mkewe, lolote laweza kutokea. Ni wakati wa kwenda kumpa mkono mkewe. Ni wakati wa kwenda kumwekea mkono wa kichwa mkewe akaomba dua. Ni wakati wa kuswali raka 2 kama wanaudhu, kama wanaweza wakatawadha. Haya yote yatafanyika wapi kama watu wako vile? Hayafanyiki. Kweli. Sasa tutakuta ameingia kule, walishana keki, na ile keki iko kwenye mdomo wa mke, mume aisongelea, aing'ata hivi kuonyesha upendo kwamba umejaa, ambapo ilikuwa wao wawili tu peke yake. Wao wawili tu. Na haya ni mambo yafanyike pale na nyumbani wakienda. Lakini watayafanya pale nyumbani, ukifika siku hiyo hiyo ukifika, kila mmoja na simu yake ana chati. Yani yale yamalizika kule. Watu wanachukua kamera, wanachukua picha za simu, za rushwa kwenye mitandao. Ubaya juu ya ubaya, ufisadi juu ya ufisadi unaongezeka. Sio sawa sawa, sheria haitaki. Na haya maneno sisi kazi yetu ni kuzungumza. Naam. Lakini kama kutekeleza basi iko juu yenu. Sisi tutazungumza mbele ya Mwenyezi Mungu, tutasema tulizungumza. Na haya maneno Sheikh tumezungumza sana muda mrefu. Lakini sasa tutachoka. Hatuchoki. Kwa sababu Sheikh, wewe hapo ulipo Sheikh Makidude. Naam. Mimi Makoroma. Naam. Utakubali nije kwako chumbani wewe? Sikubali, na wewe ni mwenzangu. Yani nimekaa na mke wangu, wewe uingie ndani ya chumba, si kwa sababu ule Sheikh, ndani ya chumba chako. Sikubali. Hata kama umekaa. Sikubali, na hii ni kawaida ya mume yoyote mwenye wivu. Naam. Mbona wale hawana wivu? Hawana wivu. Naam. Madayuti wale. Na ndio nakwambia, ndio hali ambayo kwamba inawafurahisha bwana harusi. Naam. Na ndio hali inawafurahisha bibi harusi. Nipe mfano. Wanazofanya hizo kitchen party, nafikiri wewe unaziona vizuri. Bibi harusi uvaa nguo, hizo nguo sio za stara. Naam. Akashika maua, akashika kitu chochote, akawa anatolewa mbele za watu, anapasua laini, anacheza. Kweli. Na kila mmoja anamwangalia, piga picha. Naam. Kwenye majumba yetu ufanyika mambo hayo. Kweli. Kwenye majumba yetu ufanyika mambo hayo. Na watu wanasherekea. Ukiuliza mambo ya wanawake bwana, wenyewe wanapenda. Ni mambo ya wanawake, lakini mbona yanatoka kwenye TikTok? Mbona yanatoka kwenye YouTube kama mambo ya wanawake? Kweli. Sasa haya ni mambo hatutochoka kusema. Baada ya harusi sasa bwana harusi anatoka na mkewe. Naam. Hivyo hivyo. Naam. Kuna jukwaa watapelekana huko kwenye maholi. Naam. Huko kwenye maholi pia tabu tupu. Balaa. Kucheza bwana harusi kanzu na kilemba cha Muscat kile cha mfalme wa Oman na panga lake yuacheza, yani ukimuona yuacheza zaidi ya Diamond. Allah. Na kanzu yake na kilemba chake na kisu chake. Na bado sisi tuwaambia vazi kisu kiko hapa. Arukaruka ile michezo na bakora yake. Arukaruka ndombolo, sio inaitwa sio flavor kitu gani? Arukaruka wala hana wasiwasi. Na wazazi wako pale, kila mmoja yuko pale, watu wanacheka. Wazazi wa pande mbili. Wa kwa mke na mume. Wote wako pale. Na watu na wale mashabiki wanacheza na kanzu zao Sheikh. Kabisa. Bwana harusi simtaziona hapo. Kweli kabisa. Watu wataziona vile watu wanavyocheza na kanzu zao. Je, hii ni sawa? Wanawake wako pale na wanaume wako pale, mtaziona inshallah. Sheikh Makoroma, sio hali nzuri. Naam. Kwa nini kama ni hali nzuri tungekemea hivi? Kwani sisi hatutaki raha?
Wanataka furaha sisi zaidi, lakini sisi hatufanyi hivyo wala sivyo na sivyo milele. Na vazi la kanzu jamani, mimi sitosema kwamba vazi la kanzu ni la Kiislamu, ni vazi la Waarabu, si ndio? No. Lakini sisi huku East Africa asili ya vazi la kanzu tumeletewa na Waarabu. Wale Waarabu wa Oman ambao kwamba walikuja kufanya biashara lakini walikuwa Waislamu. No. Wakatuletea Uislamu tukaupenda. Pia wakatuletea ile vazi tukalipenda. Na ndio sababu siku ya harusi huoni bwana harusi kwenye mkeka wa ndoa avaa suti. Haipo hiyo. No. Wala avaa msare na shati, haipo. Anavaa kanzu, alafu juu anavaa juba, alafu juu kilemba, alafu panga, alafu kubadhi. Hili vazi hili si letu la Kiarabu, limeletwa lakini tumeliheshimu. Vazi la kuingia msikitini kule kwa wenzetu, mpaka mtu avaa hivi ni mwanachuoni, aenda kutoa darsa katika msikiti wa Mtume au darsa katika msikiti wa Makka. Mashekhe waangalieni katika YouTube. Sasa bimaana tukilivaa hili ni vazi la heshima kweli. Sasa leo vazi hilo anaenda kulichezea ndombolo. Allah. Hilo vazi hilo aenda kulichezea ndombolo. Na Sheikh, wajua hiyo hali hiyo. Kwa hivyo tunasema kwamba hiyo ni marufuku kabisa. Hiyo ni hatari. Na Sheikh Makidudu, kwa sababu hii hali hii wajua tunasikitika kwa sababu ya mambo ya hasadi sana. Mfano sa Sheikh, kama tuko hapo Sheikh, yani bwana harusi Sheikh ametoka ndani ya nyumba, ndio, na mkewe, watu wanapiga makofi. Tumekwenda na nyumba, tumetoka nje sasa. Watu waenda kwenye magari, bwana harusi tolewa na nyimbo maalum. Alafu ambiwa mbebe bibi yako huyo wako, leo ni leo. Na alafu anambeba kwenye mgongo Sheikh, mbele ya watu. Sasa si inazidi zaidi kwa matusi. Na mama bibi harusi yuko pale, baba bibi harusi yuko pale. Anambeba yule mke na lile veli lile, yani la burtuka chini la kipoto lia mbali, atakuonyesha kwamba leo ni leo, kwa sababu ameambiwa kwamba yeye beba huyo. Anasikiliza watu Sheikh. Watoto wa kike wengine maskini wana haya, lakini wanalazimishwa na mashangazi kwamba wewe una haya, wengine wanakaripiwa saa. Wana haya kwa nini? Sheikh Makroma, tumefeli sisi kwa sababu tuaiga mambo ambayo kwamba hatuyawezi. Kwa nini? Kwa sababu masala ya kubeba mkeo, masala ya kumlisha mkeo, masala ya kumbusu mkeo, masala ya nini mkeo, ni mambo ambayo kwamba tumeruhusiwa na sheria tuyafanye faragha, kwa sababu hayo yote ni matusi. Haya umembeba, ameanguka, amefunguka sehemu za siri. Allahu Akbar. Wamlisha, mwapigana busu, hii yote ni mapenzi. Hizi zote ni romance. Lakini masala ya muwe faragha. Lakini ukiangalia wakiwa faragha hawayafanyi wao wawili. Mabibi harusi, tuambieni mwisho aliokubusu huyo bwana harusi ambaye kwamba amekuwa miezi 6 iliyopita ni lini? Ama bibi amembusu lini bwana manake? Mwisho mliobusiana ni lini? Tuambieni ule ukweli bwana. Alikubeba lini hapo nyumbani? Kakubeba lini? Kakupeleka chooni? Kakuregesha lini? Sasa mke kama yuko Arabuni kwa hapa utambutu sangapi? Sasa mambo ya Arabuni nayo yanakuja kwa sababu sasa yuko wapi bibi wewe? Wapi? Abewa bibi na hayuko. Sasa atabusu wapi? Licha kwamba yuko ndani, yuko kabisa. Kwa hivyo ni vitu sisi tutazidi kuvikemea na Mwenyezi Mungu atupe taufiki inshallah. Inshallah.